Hiyo ni ya nguvu sana. I can take it. Naweza kuichukua. I can take that. Naweza chukua hiyo. And go with it all my life. Na kwenda nayo maisha yangu yote. And celebrate the Lord all my life. Na kumsherehekea Bwana maisha yangu yote. It's like the Lord touched the tongue. Nikana kwamba Bwana aliuguza ulimi. Baba. That is it. That is it. Yes. Oh! Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. The beginning. Mwanzo. The beginning. Mwanzo. This is what the Rift Valley has been seeing. Hiki ndicho bonde la ufa imekuwa ikijionea. For a long time. Kwa muda mrefu. And it's a beautiful thing they have been seeing. Na ni kitu cha kupendeza wamekuwa wakijionea. More difficult. It's okay. Yahweh. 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 She said, Yahweh. Yahweh. That's good. I can take that. Baba. Baba. I can take that. One. One. Mufundishe. Teach her the language you speak. Mufundishe lugha unayonena. The first words she speaks. Maneno ya kwanza anayonena. Let them be the holy words of the Lord. Wacha yawe ni maneno matakatifu ya Bwana. The first things she listen to. Mambo ya kwanza atakayosikiliza. Let them be the wonders of God. Wacha iwe ni maajabu ya Bwana. Put for her some worship music, Christian worship. Mpatie muziki wa kuabudu wa Kikristo. So she can get used to listening and she will follow, she will get used to those words and ask. Ili azoele, atafuata, kisha atauliza kuhusu hayo maneno. Next. Okay. Yes, your microphone is not working. Right? Man of God. Yes. Nabii wa Mungu. I have two testimonies. Nina shuhuda mbili. One is Miriam. Moja ni Miriamu. Lusoi. For 3 years old. Wa umri wa miaka tatu. She also comes from Nanyuki. Pia anatoka Nanyuki. How many years old? 43 years old. Ana umri wa miaka 43. For 11 months now. Kwa miezi 11 sasa. She was bleeding. Alikuwa akivuja damu. But today when you prayed. Bali leo hii ulipoomba. The bleeding stopped. Kuvuja damu kumekoma. No, just a moment. She's saying somewhere else. She's saying from last year May. She has been bleeding. Tangia mwaka uliopita mwezi wa Mei amekuwa akivuja damu. Almost 1 year, my daughter. Yapata mwaka mmoja bitu wangu. She was just sleeping. She could not stand. She couldn't make she cannot stand. Na amekuwa tu akilala. Aliniambia hangeweza simama. Namaliza kusana. Watoto wangu ni saba. Na nimemaliza kusana. Nikakaa miaka tatu bila kupata hiyo kitu. Alafu shida akanipata ya kufunja damu. Kaenda hospitali. Nilishinda then ninaambia nifanyie operation na nyuki. Sasa mimi nilikuwa nimesikia mkutano ya Nyeri. Wakutana wengine ya hii kanisa wakaniambia twende hii mkutano. Sasa akakubali, akajitayarishia kubuku gari. Alafu jana tumekuja kutoka na nyuki. Nimelala hapa nikiwa na singisi na silalaki. Hapa natoanga nguo usiku nikipata ya uishi kwa ushungu ile sijawahi kuona hata ya kusaa sio ifo. Mimi hapa sikuli, ninalia tu kulilia Mungu. Natoa nguo yote, nimefaa, usiku natembea kama shetani hata mchana. Kwa ushungu. Sasa nimesema. Kwa ushungu.
kushuka yangu nimelala usingizi usiku ya leo kwa hii kiwanda na nimenyeshwa nikibaba na usingizi tamu hata wakati wanabia Mungu kufika nataka kukuti anataka kulala niko na usingizi sasa nimesikia ushungu sana hapa na nimesikia huko nyuma na ndio ninasema nitakuja kutoa ushuhuda mimi nimeoga nikondai kutoka Laikipia na nimesema nitakanea Mungu ushuhuda kwa vile nimesikia sina ile ushungu kwa Mungu Yesu. Thank you so much. Let us clap to the Lord. This precious daughter of the Lord. You've been to the money wa Bwana. Look how thin. Bila imegonda. Tazama jinsi alivyokonda. Because of bleeding. Kwa sababu ya kuvuja damu. Because when you bleed. Maana unapotokwa na damu. You lose blood. Unapoteza damu. And yet blood is life. Na ili hali damu ni uhai. Pastor Ngerich, you are not with us here. Mchungaji Ngerich, hauko na sisi hapa. Blood is life. Damu ni uhai. And so they lose their femininity, their pastor. Na kwa hivyo wanapoteza utu wao. And so they are humiliated. Na kwa hivyo wanahuzunishwa, wanaibishwa. But the Lord, the God of heaven. Lakini Bwana Mungu wa mbinguni. He is known as my Lord. Anajulikana kama Bwana wangu. When he sent me here. Aliponituma hapa. He looked around. Akatazama kote kote. And he found her. Akamupata. And healed. Na kumponya. Sasa amekuponya. Sasa amekuponya. Amekuondolea aibu. Nimemwambia nitakuaibisha, umeniaibisha kwa muda mrefu na watoto wangu ni wakubwa sitaki kutoa aibu. Na nimesema leo shetani umeniaibisha, mimi hata nitakuaibisha na wewe leo. Sasa utakunikumbuka. Unamwambia Mungu umeniaibisha leo. You have shamed the devil. Umemwaibisha shetani. Nimemwaibisha tayari. Na nitapona kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ataniponesha. Nitarudi kwa watoto wangu nikiwa nimepona. No, sasa hizi umepona. Umepona tayari. Siwezangi kusimama na leo nimesimama. Hata nataka uende huko kuna machoo mahali hapa uangalie. Utapata umepona imeisha. I have decreed it in the name of the Lord Jesus. Nimeitangaza kwa jina la Bwana Yesu. That this woman has been set free. For the sake of the mighty name of Jesus. Kwa ajili ya jina kuu sana la Yesu. So this is the last one or there's one more? One more, man of God. Thank you so much. Asante sana. Sasa ulimwengu mzima imeona, the whole world has seen your testimony. Sasa ulimwengu mzima umeona ushuhuda wako. This man was born deaf and dumb. Huyo mtu alizaliwa bubu na kiziwi. He looks at Pastor Zablon and says, this is my pastor. Anamtazama mchungaji Zablon kisha anasema huyu ni mchungaji wangu. But he says, lakini anasema, after the man of God prayed, baada ya nabii wa Mungu kuomba, this ear opened. Hili sikio lilifunguka kabisa. Here at Ruringu Stadium today. Yes, here at Ruringu Stadium. Hapa leo hii katika uwanja huu wa Ruringu. This one has not opened. Ila lingine lichafunguka. He says this one is open fully. Lakini anasema imefunguka kabisa. You are catching it. It's coming from there. He's saying, I'm catching it. Anasema ninaishika. Let us clap to the Lord. Tumpigie tena makofi. That is powerful. Oh, he says, if he comes for me, I will feel better out. Beautiful situation. Hali ya kupendeza. Now. Sasa. Thank you so much. The ear is too sensitive. Sikio hilo liko makinifu sana. So they need to be taught how to speak the language you speak. Kwa hivyo wanahitaji kufundishwa kuongea lugha ambayo mnaongea. How to call his name so he can connect the sound with the name. Jinsi ya kuita jina lake ili aweze kuambatanisha jina lake na ilo sauti. The Lord, he is good. Bwana ni mzuri. Baba. Yesu. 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 Hallelujah. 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 Father, in the name of Jesus, touch his tongue also, that he may speak and worship Jesus of Nazareth. I bless you in the mighty name of Jesus. Amen. So,
This is incredible. Kwa hivyo hii ya stajabisho. The eye, he's saying the eye. No, see, no. But this. This, okay, this not. Close this. Okay, let's see. Okay, that. This, okay, this. This one. This. Good. And this. What? Baba, alifanya nini? Oh, Baba nyumbani. Oh. He's telling me that his father at home is blind. Ananiambia kwamba babake nyumbani ni kipofu. And also crippled. Na pia kiwete. Everyone lift up your hands and need to pray. Kila mtu inua mikono juu na itaji kuomba. I pray for Baba. I pray for your Baba. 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 Thank you, Father, in the name of Jesus. Lord, you know the father to this precious young man. He has described here a blind man whose hands are shriveled and the legs are crippled. And I decree today in the name of Jesus that because your visitation has entered this home, you will also restore that man for the sake of the wonderful testimony of the cross, the endless testimony of the blood of Jesus. In the name of Jesus, I've spoken. Amen. Thank you. Thank you so much. There was a young man who had an accident. He had an accident and, a man. And he went away saying he was going to come back. But that's all right now. Now you can help them outside the altar to sit somewhere. Sasa mnaweza kusaidia watoke kwa madhabahu waketi mahali. Michael, this is something, right? This is very amazing, the servant of God. Hii inashangaza sana nabii wa Mungu. Since we came, power packed. Since we came, the power of God, the glory of God has come to Nyeri and set Nyeri free. Even the Mungikis now have changed. I'm very shocked at this man of God. You say it is having power packed. Completely power packed. Absolute an explosion of power and of revival and of healing. And so in Manila, in the Philippines, they saw just a little bit of this. We had a one-day healing service, then spent more time giving the word, right? Yes, it was just a short healing service, but within 2 minutes, after 2 minutes prayer, people were healed, everything happened, deaf ears popped open, they came from the school of the deaf with their teacher. That they were healed and they testified until the teacher was very shocked. But in Kenya, not 2 minutes, they stopped from Friday until today. Not 2 minutes, out there, 2 minutes healing service. The message and then the healing service, 2 minutes. No, here in Kenya, it is continuous healing, continuous power and glory, non-stop from Friday to Sunday. The Lord is so mighty, the Lord loves Kenya. Thank you. Thank you. Now everybody can leave the altar. Asante kila mtu anaweza kuondoka madhabahuni. I want to pray. Nataka niombe. And bless the Lord. Na nimbariki Bwana. And lead these people into baptism, righteousness, and holiness. Father, as we enter the second phase of this meeting, we bless you. And we ask you, Jehovah, I ask you, my friend, to continue placing the centrality of the Holy Spirit here, the authority of the Holy Spirit here, and the power of the Holy Spirit here, placing how central He is in our